sawa. Baba. Mimi naitwa King Masese, kiongozi wa vijana jeshi la baba, na niko hapa na mwenzangu anaitwa Guex Geoffrey, aitwa Guex, mimi ndo chairman MDD Nairobi County. Bas, there has been another attempt on Baba's life. Saa zile tuna practice our constitutional right. We want to tell the police, when you see us on those roads, sisi ni wenzenyu na nyinyi ndo tunasaidia. Sisi hatuna kazi, nyinyi ndo mnakatwa 1.5 ya housing levy. Wewe polisi huko huko Busia unaishi kwako, unakatwa 1.5 ikuje ijenge nyumba Nairobi, wewe unafaidika aje? Kwa hivyo nyinyi ndo tunatetea. Saa zile hata msitupige na hivyo vile mnatupiga hivyo, muache tufanye mambo yetu ili mambo ikuwe mzuri kwa Wakenya wote. Na sisi tunataka kuambia wewe, Oscar Sudi, ulisema ati wewe uachiwe, ati wewe unaweza deal na Raila. Wewe ni nani bana? Unajua wewe Oscar Sudi, wewe unafikiria sisi hatusemi mtu aende shule apite. Tunasema ukienda shule kuna kitu utapata. Ndio maana tunakuhimiza wewe Oscar Sudi, rudi shule. Pesa uko nayo mingi, lakini rudi shule uende ufunzwe. Rigathi Gachagua, wewe umekuja hapa Nairobi kama hujui hata kuvaa suti. Tumekutafutia fundi mjaluo mzuri anakutengenezea suti zinakushika vizuri. Umesahau, umeanza kutudharau na dharau baba. Wewe jua baba Raila Amolo Odinga alizaliwa hapa, ni mkaaji wa hapa na ni mtu yetu hapa Nairobi. Wewe ni mtu ambaye umekuja. Deputy President nimekuleta Nairobi. Otherwise wewe ni mtu huko huko Nyeri. Kwa hivyo wewe ni mtu wa kukamu. Kwa hivyo wewe ni mtu unafaa uko na respect baba Raila Amolo Odinga kabisa. Na huyo inspector general wa police ambaye anatoa vitisho kama hizi anasema tuchukue maisha ya baba, wewe ni mtu mjinga sana. Hatutaki kukudanganya, lakini sisi resolve yetu haijaisha, bado tunaendelea. Ndio mwanzo tu, mkoko umealika maua. Ndio hiyo. Mimi naweza sema hivi, paka mwenye hekima hamli panya mjamzito. Ni kweli, umesikia? Paka mwenye kima hamli paka mwenye panya mwenye mzito. Nasema hivi, sisi tumeona kile kitu umefanya, na sisi watu kama Azimio ndio tumeanza. Leo ni saba saba na tujachoka. Mumejaribu kupiga hii gari, mfanye hiyo kitu mtafanya, na tujachoka. Tunasema hivi, watu walale njaa, wakufe, hizo bili zipi. Lakini tunasema hivi, sava ndio fanye nini? Ifunguliwe. Na rais wetu nani? Raila Amolo Odinga. Kura hesabiwe ama hesabiwe? Hesabiwe, si ndio? Raila alishinda na kura yake. Alafu nakuja kutusumbua hapa. Si tutapiga watu. Tutapiga watu hii nchi. Na tutachoka. Hata polisi wanatupiga leo, kura yao walitupigia na mshahara iko chini. Na tunasema hivi, Wakenya wanaumia, watoto wa njia shule, shule zimefungwa. So asante na Mungu wabariki. Thank you.
Number two, like.